vijana wa vyuo vya ufundi nchini wametakiwa kutumia fursa za mikopo isiyo na riba inayotolewa na halmashauri zote nchini. Taarifa hii inatokwa kuna Hobokela Lwinga. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Rungwe Vincent Anei katika mahafari ya 61 ya chuo cha ufundi Mbalizi kinachomilikiwa na kanisa la uinjilisti Tanzania. Anei amesema vijana wanatakiwa kupenda fani zao mbalimbali walizosomea na kuzitangaza huku akijenga uaminifu kwenye jamii inayowazunguka. Tunahitaji kuanzisha timu ya ufundi. Sawa ndugu zangu. Ehe, kuna nimeona kuna species stars kwa hapa, wale wa magari, kuna wale wa kuranda hizi hapa. Kwa hiyo mmekamilika vizuri. Hata niseme tu kwamba kati ya vitu ambavyo sisi upande wa serikali tumeshindwa ni hii. Vijana wetu wengi kwenye vyuo vya serikali wanamaliza hawapati hivi hapa, kwa sababu huyo ametutunuku na sisi tutamwandalia cheti cha shukrani. Na utampelekea kwa niaba ya serikali kwamba tumefurahia na tunamshukuru kwa kazi hii kubwa ambayo amefanya kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Sio vijana wa Mbeya, hii kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Amina. Huyu ni partner wa serikali kwa sababu anatusaidia kuajiri vijana. Tayari ameshaajiri. Na kwa kuwa ameshaajiri, ametupunguzia vurugu za barabarani sisi. Kwa hiyo tutajilena viongozi wa kanisa, nimeona mwenyekiti, katibu, wachungaji, Mama Lena na wazazi. Hii ni faraja kabisa kwetu sote. Naye mwenyekiti wa kanisa la uinjilisti Tanzania mchungaji Mesha Kijobu Ngoni amesema kanisa limeendelea kuihudumia jamii kupitia taasisi zake ikiwemo katika sekta ya elimu ya ufundi msingi na sekondari pamoja na afya. Lakini katika pia kuwahudumia watu, kanisa hili lina chuo ambacho leo wewe utashuhudia mahafari haya ambayo ni ya 61 tangu chuo chetu kuwepo. Lakini pia tuna hospitali kutoka hapa Mbalizi kuelekea Songwe kilomita kama 6. Tuna hospitali pale ambayo inawahudumia watu, lakini si kuwahudumia watu, pia imetengeneza fursa za ajira. Kwa hiyo tunaendana na nembo yetu. Lakini hapo hapo pia pana chuo cha uuguzi kiko hapo hapo Ifisi. Kwa hiyo tunaenda na nembo hiyo. Lakini kwenye mkoa wa Songwe mpakani kabisa na mkoa wa Mbeya tuna shule ambayo inaitwa Sunrise Secondary School. Ni katika hatua ya kumtumikia Mungu na kuwahudumia watu. Tuna miradi mingine mingi, lakini hii michache itoshe kukupa picha juu ya kanisa letu. Kwa upande wake mkuu wa chuo cha ufundi Mbalizi Emmanuel Makonganya amesema wanafunzi waliohitimu ni 95. Pia amesema chuo hicho kinatarajia kuongeza fani mbalimbali ambazo hazipo chuoni hapo, lengo likiwa ni kuiwezesha jamii kupata elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunahitimisha wanachuo 95 wenye fani za ufundi stadi tofauti tofauti, yani fundi magari, umeme wa magari, umeme wa majumbani, ufundi seremara na kozi fupi za mafunzo ya udereva. Na kwa uhalisia wa utendaji na uwajibikaji kazi wa mpendwa wetu mshauri wa kanisa mchungaji Marcus Lena, amefanya mambo mengi makubwa na mazito katika chuo chetu. Hivyo uongozi wa chuo cha ufundi Mbalizi kwa niaba ya bodi ya chuo unatambua na kuheshimu mchango mkubwa aliotoa wa vifaa au tools kwa wahitimu wote kwa takriban zaidi ya miaka 51 mpaka sasa tangu chuo kianzishwe. Malengo ya chuo: moja, kuhakikisha wanafunzi wanapata mafunzo ya ufundi stadi ambayo yatamfanya mhitimu aweze kujiajiri yeye mwenyewe au kuajiriwa na serikali au mashirika yasiyo ya kiserikali. Hususani tumepata wanafunzi ambao wameajiriwa na shirika la Tazara Tanzania, mpaka hata sasa wanafanya kazi mahali pale. Tumejipanga vizuri kwa kuongeza idadi ya ufaulu wa wanachuo katika ngazi ya daraja la pili na tatu katika
katika mitihani ya ufundi ya kitaifa, yani VETA. Tunategemea kuongeza fani ya umeme wa jua, yani solar power, na fani ya ujenzi mason. Mwaka wa masomo 2022-2023, hizo fani zitakuwa ni fani za muda mfupi au kozi za muda mfupi, ili tuweze kukidhi haja ya wanajamii. Mwisho, shukrani. Baadhi ya wahitimu katika mahafali hiyo wamesema baada ya kuhitimu sasa wanakwenda kulitumikia taifa, huku wakiiomba jamii wapokee kwa kuwapa ushirikiano wa kufanya kazi. Naitwa Gabriel Juma. Kufuatana na kuhitimu kwangu, nimefurahi sana kwanza kwamba naihakikishia jamii kwamba ninaporudi mtaani nitapambana kweli kimaisha ili niweze kufanikiwa katika maisha yangu. Tuliojifunza yamekuwa tija katika kwetu sisi, na kweli nahakikishia kwamba yale tuliojifunza na tutaenda kuyafanyia hivyo mtaani. Naitwa Joyce Ndoro. Matarajio yetu ni kujiajiri sisi wenyewe ili kuweza kujipatia kipato sisi wenyewe. Ni kufanya kazi kwa utiifu na kuaminifu ili waweze kukupokea vizuri kwa kufanya kazi. Katika mahafali hiyo, muasisi na mshauri wa kanisa la Uinjilisti Tanzania, Mchungaji Marko Silena, ametoa zawadi mbalimbali za vifaa vya ufundi kwa wahitimu wote.